Okay, corner. Gari na dance. Gari pina dance. Utakuona gari ki dance. Utakuona. Haya chukua remote, fanya vile nimekufunza. Sasa unafinya. Finya. Kama umeangalia clip. Unifunga balko na chifuri. Tumefunga balkoni na kifuri. Eh. Sasa unalia hapa. Si wewe unaenda kwa balkoni? Na sisi hatutaki uende. Ukienda huko unaenda na Vanessa ama Hazel ama Viona. Unataka nikutembeze huko mara ya mwisho. Haya, watch Spider-Man alafu ndakufungulia, si ndio? Spider-Man and Naruka. Mom, Spider-Man and Naruka. What's that? Kuongeze soda?